Okay, wacha nipunguze. Mm-hmm. Okay. Okay, sasa, I thank God venye wamemaliza. Kwa sababu ilikuwa inanisumbua. In our church, we don't allow, even if a politician comes. Mtuna Kilonzo alikuwa anapenda kuja church kwetu. And he just came like anybody else. Kwa sababu kanisa, everybody is the same. Except from the pastors and the deacons. But kama wewe si pastor, wewe si deacon, then you are the same as anybody else. Na siasa kwa kanisa ni mbaya. Thank God they realize that though it's too late. Wewe unafikiri ni kuchelewa? Yeah, wamechelewa. They should have started this thing time long time ago, but I don't know why they took it so long mpaka saizi. But it's better. Asante sana Harris kwa ajili ya maoni yako. Wanasema it's too late, but at least wanasemaga better late than never. Unajua pale kanisani hakuna cha huyo ndi mkubwa. Yes. Nashangaa eti paka kiongozi ni mwanasiasa eti amefika kanisani anapewa kiti cha mbele. Imagine. Unapewa kiti cha mbele kwani anatolewa mzee wa kanisa mahali pale. Mzee wa kanisa anaondolewa kila siku, mzee wa kanisa amejua mimi na kiti hapa. Siku hiyo anaondolewa, anaekwa mwanasiasa ambaye amekuja leo. Ate. Si huyo mwanasiasa. Ni mshirika. Amekuja tu kama mshirika yoyote. Imagine. Kaa kule katikati my friend. Hapa ni kwa Mungu. Hapa ni kwa Mungu, umekuja kumtafuta Mungu. Yes. Kwa hivyo sisi wote tuko same, isipokuwa tu wale viongozi wa kanisa walioko hapa ndo wanapewa ile heshima yao. Kuna mchungaji pale, paka wachungaji wako cheucheu. Imagine by the way, na wakikuja kwa hizi makanisa wachungaji wana change, wanavozungumza, wana change program za kanisa. Paka unashindwa, hii church leo iko vipi? Hao wachungaji wenyewe wanakuwa cheucheu, wako juu juu, yani wakungwiri mbiri, wako time time, kwa sababu... Tosha wewe. Kwa sababu eti mwanasiasa eti huyo ni naibu wa rais amekuja, eti huyo ni rais amekuja, eti huyu sasa ni baba amekuja, ni baba amekuja, eti sijui huyu ni governor amekuja. By the way, unajua nini? Of late wameonekana wakikompete kwenda makanisani. Kila mmoja wajua ni kwa sababu gani? Baada ya kupigwa marufuku mikutano ya kisiasa. Oh yes. Wanajifanya wanapi kwanza. Huwa hawafanyi mikutano. Wanajifanya wanapita barabarani. Alafu ile barabara inajaa watu ngi. Alafu wanasimamisha ile magari wanawaongelesha. Unaona? Sasa kwa sababu ulipiga marufuku mikutano, mikutano tunapiga pale barabarani. Okay. Tunajifanya tunaenda tunalenga kanisa. Kwa sababu tukifika pale kanisani, kanisani kumejaa watu. Alafu wale watu kule kanisani waliambiwa jana hapa naibu wa rais atakuwa hapa kesho, hapa Raila Odinga atakuwa hapa kesho. Watu wanajangi pale kanisani. Kwa hivyo huyu mwanasiasa anaenda akijua atapata umati kule. Kabisa. Sasa uko pale, akifika pale amepanga mambo yake ya kuongea, mdomo unemuwasha kweli kweli, anashema tu. Akipewa nafasi kuisha anasahau kabisa kwamba hapa ni kanisani. Jambo la kusikitisha. Na imagine wanafokeana hata katika madhabahu. Ehe. Who does that jamani? Namna gani Kenya yetu? Hello rafiki. Hello Dike na binti hapo studio. Yes rafiki. Naongea na Joseph kutoka Teso. Hiyo ni kweli kabisa ndugu yangu unavyoongea hivyo. Wanasiasa wengi. Wanaenda pale makanisani na wachungaji wanaruhusu waongee kwa sababu wao wanatamani na kwamba watapata pesa. Wanaruhusu, lakini wasiruhusiwe wachungaji wanasiasa waongee kwa makanisa. Okay. Aya basi. Haya. Hata pia kuna wale wasioamini Mungu. Umewasikia? Kabisa. Wako wale wasioamini Mungu, the atheists. Wanasema pia wana support kanisa lilivyozungumza. Kwamba hakuna kupiga siasa makanisani. Wewe rafiki unakuwa unazungumza vipi? Maana kanisa ni mimi na wewe by the way. Sisi ndo tunaenda kanisani. Sije ukawa uko pale unasema lakini. Tunataka kusikia maoni yako. Tuambie unazungumza namna gani? Kwa maana kanisa sio jengo. Kanisa ni mimi na wewe ambao tunaenda kanisani. Na wanasiasa wanakuja ni kwa sababu mimi na wewe tunakuaga pale kanisani. So wanapata audience ya kuweza kwenda kuwasikiza na kutoa sera zao au hata kuweza kwenda kulumbana ni katika madhabahu. Yaani madhabahu yamegeuzwa kuwa majukwaa. Asa wewe kama mwananchi, wewe kama mwana kanisa, wewe kama kanisa unasema vipi? Hello rafiki. Mr. Shungu, huyo amjambo? Hatujambo.
unajua siasa na maisha zinaendana. Hata hapo zamani wale viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa, hasa viongozi wa kidini ndio ambao walikuwa wanawapaka mafuta wale viongozi ambao Mungu alikuwa amewachagua. Kwa hivyo ni makosa tu na taratibu mbaya za sisi wachungaji na viongozi wa makanisa. Ndio sababu tunasema siasa hailengani na kanisa, lakini hata wewe mchungaji tayari ukianza kuhubiri hiyo ni siasa. Manake siasa ni mfumo na uongozi wa kimaisha ambao utaweka kwenye akili ya mwanadamu, na unapoongoza vizuri sasa watu wanaweza kusema Mungu amekuchagua uwe kiongozi. Waweza kusema kwamba hatuwahitaji tena wale viongozi wa kisiasa ni washirika wetu. Inategemea na ile mpangilio sisi viongozi wa makanisa tunayoifanya. Manake kama wewe baba mtakatifu ama wewe mchungaji utakuwa umesimama hapo, badala ya yule kiongozi akija kae na wananchi wengine kule awe kama mshirika, wewe unampisha kule mbele. Ukimpisha kule mbele sasa na yeye umempandisha cheo, lazima atongea yale yake ambayo yako moyoni. Kwa hivyo hapo ni viongozi hawajui kuwapanga wao hawa wanasiasa, lakini haijakuwa mbaya kwa wanasiasa kutoa ushuhuda wake kwenye kanisa na kuomba kura, kwa sababu yeye ni kiongozi na uongozi lazima utafutwe. Kanisani pale ni mkusanyiko tu, lakini kanisa ni mahali popote, yani congregation maana yake ni kanisa. Kwa hivyo sio mbaya mimi viongozi wa kisiasa waje hapa, lakini kule tunakowaweka ndio ni makosa. Unaweka mbele pako na mondo wa shemasi ati huyo mbunge awe mbele, hiyo ndio makosa. Okay. Asante sana kwa maoni yako, mtazamo wako Mr. Shungu. Anasema ya kwamba shida si wao kuja, shida ni nafasi wanazopewa. Shida ni nafasi wanazopewa. Na sio kwamba eti hatuna haja nao. Tuko nao haja. Sio kwamba kama Mr. Shungu hapo amesema, sio kwamba hatuna haja nao. Tuna haja nao kwa sababu ni washirika wetu. Huyu mbunge ni mshirika wetu. Kabisa. Basi aje kama mshirika tu. Asije kama mwanasiasa. Huyu gavana ni mshirika wetu. Basi ama hata kama si mshirika wetu, lakini amejisikia kuja kushiriki na sisi, yes. Kuja kushiriki na sisi Jumapili ya leo. Aje tu. Alafu by the way, haya makanisa yako na viwanja. Yako na viwanja vikubwa. Yes. Sasa fanyeni ombeni pale, kila mfanye taratibu zote, sio mimi mwenyewe nimefanya practice the whole week ya kuja ya kuimba. Kwaya. Sasa ukifika pale eti sasa utaratibu umeoni, ati sasa samahani kwa sababu ya wakati, kwa sababu na taratibu, kwa sababu ya taratibu zilizoko, hatutaweza kuimba kwaya. Kwaya haitaweza kuimba. Kwaya ya wamama mtaimba Jumapili ijayo. Kwaya ya vijana tafadhali mtaimba wimbo mmoja. Si mwenyewe tumejipanga na nyimbo tatu. Sijui kwaya ya Sunday school ni kama ishawe kuku affect. Mimi ni muimbi. Sasa uko kwa muimbi kutoke. Uko kutoke. Niambie tu ile kwa affect namna gani, kwa maana sauti yako tunaijua. Ile ni affect kwa sababu ya kuambiwa leo hatutafanya hiki. Leo hatutafanya hiki. Mwenye nimevizoea. Mimi najua ni nini likufanyikia. Unajua? Ulitolewa pale mbele. Ai. Ludus M. Bila shaka. Rafiki yako. Rafiki.